Kama taarifa za leo mashinani, hii hapa ni awamu ya pili, na wapo ndio wakati tunajiunga nasi sasa hivi. Mtazamaji, nasema karibu sana, tuandamane hadi tamati. Na kesi ya kukamatwa kwa mbunge wa Kapseret Oscar Sudi iliendelea leo, huku shahidi watatu akipeana ushahidi wake. Shahidi huyo upande wa mashtaka, kiongozi wa upelelezi katika idara ya polisi Eldoret Kusini, alihadithia mahakama namna walimnasa Oscar Sudi baada ya kuvunja ua la nyumbani kwake. Ibrahim Karanja anaripoti sasa kutoka mahakama kuu ya Nakuru inayosimamiwa na jaji KI Orenge. Katika mahakama ya Nakuru ambapo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi amekuwa leo kotini kwa ile kesi yake ambayo ama kesi dhidi yake ambayo anatuhumiwa kwa kuchochea, kwa nasemekana kwamba mwaka wa 2020 haswa mwezi Septemba alizungumza maneno ambayo yalionekana kuchochewa na haswa yakimlenga mamake Rais Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta. Na leo hii shahidi watatu wa upande wa mashtaka amefika mbele ya mahakama. Ni inspekta mkuu wa polisi Steven Mumba, ambaye ndiye mkuu wa idara ya upelelezi katika eneo la Eldoret Kusini, Eldoret South, akieleza tu jinsi ambavyo walivyomkamata mbunge huyu wa Kapseret. Ameeleza waweza kusema usiku huo ama wakati huo wa kumkamata, jinsi ambavyo polisi waliweza kubomoa mlango wa nyumba ya Oscar Sudi, na kwa wakati fulani pia wakaweza kuingia kwa boma la Sudi kwa kupitia ua, manake wanasema kwamba lango halikuwa limefunguliwa. Lakini ni jambo ambalo pia limeweka mwanga kwa jinsi ambavyo alikamatwa Sudi, manake kulikuwa pia na kuhusishwa kwa maafisa wa polisi kutoka maeneo tofauti, wakiwemo maafisa wa kitengo cha GSU kutoka eneo la Malaba, na vile vile wakili wa Sudi wamekuwa wakiuliza maswali kuhusu alivyoshikwa Sudi ilhali ni mbunge, alivyoshikwa mbunge huyu ilhali hajahusishwa na kuvunja sheria katika siku za awali, na jinsi vile vile alivyoletwa hapa mjini Nakuru kutoka Eldoret kwa kutumia ndege, ikaonyesha kwamba alishikwa ni kama alikuwa mtu ambaye alikuwa amevunja sheria sana. Kwa hiyo nakumbuka awali tulipokuwa tukizungumza na mawakili wa Oscar Sudi walikuwa kilalamika kwamba upande wa mashtaka ulikuwa unachelewesha kesi kimaksudi, manake huyu shahidi ambaye alikuwa atokee leo hii alikuwa tayari kachelewa mara ya kwanza pia, wakati ambapo alifaa kufika mahakamani hakufika. Kwa hiyo niungane tena na wakili mmojawapo wa mawakili wa Oscar Sudi, wakili Kipkoech, atueleze tu. Wakili, tumemaliza tu kusikia ushahidi wa upande wa mashtaka, inspector Steven Mumba. Pengine sasa wamebaki mashahidi wawili, alafu nyinyi pia mpate fursa ya kuweza kumtetea mteja wenu. Waweza ukasema nini kufikia kesi ilipo kwa sasa? Asante sana. Vile tulivyosema awali ni kwamba mheshimiwa Oscar Sudi anaamini kwamba yeye hajavunja sheria yoyote. Yeye ni mtu ambaye anatii sheria, yeye ni mtu ambaye anatii katiba ya Kenya, anapenda amani na anapenda watu wake wote wa Kapseret wasinikishwe na taifa hili letu la Kenya. Imedhirika kwamba kile ambacho kilikuwa kinafanyika kule kilikuwa ni operesheni kubwa ya polisi ambayo ilikuwa inaongozwa na Johnston Ipara, ambaye sasa alihamishwa baada ya hiyo maneno, kwa sababu hakufanya inaonekana vile alitakikana kumfanyia mheshimiwa Sudi. Tunaamini kwamba baada ya hii ushahidi kusikizwa na hata baada ya mashahidi wawili ambao wamebakia kuzungumza watakapotoa ushahidi wao, tunaamini kwamba itadhirika wazi vile tumekuwa tukisema kwamba hii ni kesi ya siasa, hii ni dhuluma ya siasa, hii ni utumishi vibaya wa idara ya mahakama na uongozi wa mashtaka na hata polisi kunyamazisha upinzani katika siasa. Lakini tunajua kwamba baada ya mheshimiwa Orenge ambaye anasikiza hii kesi kusikiza, kukamilisha na kutoa uamuzi wake, tuko na imani kwamba haki itatendeka, na haki itakuwa ni kwamba itadhihirika vile tumekuwa tukisema kwamba mheshimiwa Sudi yeye ila alisema ni maneno ya kisiasa na hakuna sheria yoyote ambaye amevunja. Hii ni dhuluma tu ya kisiasa vile tumekuwa tukisema, kwa sababu ya mashindano ya kisiasa ambayo upande mwingine wangependa kutumia polisi, kutumia uongozi wa mashtaka na hata idara ya mahakama. Na tunajua bila shaka mahakama haiwezi kubali kutumiwa
kutumika kucheza siasa chafu ya nchi hii yetu ya Kenya. Awali mlikuwa mkilalamika kwamba upande wa mashtaka ulikuwa ukichelewesha kesi kimakusudi. Nakumbuka kwamba ulisema huyu mshahidi Inspector Mumba ambaye alikuwa afike kuna wakati hakufika kotini, leo hii alifika kuchelewa. Pia tumeona vile vile upande wa mashtaka ukiweza kutafuta na kusema kwamba shahidi wake ambaye mwingine alikuwa kotini hawezi kuzungumza, na imesukumwa hadi tarehe 24 mwezi ujao. Mnachukulia vipi kwa sasa? Maana kumebaki mashahidi wawili mwaka mzima tangu Sudi akamatwe, bado upande wa mashtaka au upande wa mashtaka bado unaendelea kuleta mashahidi wake. Nyinyi mjaanza kujitetea? Asante sana. Vile tulivyosema hapa awali ni kwamba mteja wetu anaamini kwamba kile kinachofanyika hapa mahakamani ni siasa ambayo yanafanywa kotini. Hata hivyo tunajua baada ya hao washahidi kuja, na bila shaka lazima wakuje kwa sababu sisi tunataka waje watoe taarifa yao kotini, tunajua baada ya hao kutoa taarifa yao itadhirika wazi kwamba hakuna sheria yoyote ambayo imevunjwa. Hii ilikuwa ni siku ya nne, ilikuwa ni mara ya nne kesi hii kusikizwa, lakini baada ya hizo siku zote nne kesi kusikizwa tumekuwa tuna mashahidi watatu, na hilali kiongozi wa mashtaka alisema hawa wali kwamba wako na mashahidi watano ambao walikuwa naletwa kutoa ushahidi. Huwezi kueleza, hakuna mtu ambaye ataelewa kwa nini ndani ya siku nne ya kesi kusikizwa mashahidi watatu tu wamesikizwa, na yule ambaye amekuwa mahakamani anasema yeye anataka kuzungumza ama kutoa ushahidi wake akiwa wa mwisho. Lakini hata hivyo vile nimesema ni kwamba hata wafanye nini, waende juu, waende chini, kusini, kushikia kaskazini, kushoto, kulia, tunajua ya kwamba mahakama itakamilisha hii kesi, mashahidi wote watasikizwa, na tunajua bila shaka ukweli utadhihirika na haki itatendeka. Na bado tunawaambia wale ambao wanasikia, wale ambao wako katika vitengo vya usalama, wale ambao wako katika ofisi ya kiongozi wa mashtaka, na wale ambao wanasimamia usalama wa nchi, wasitumie mahakama, wasitumie polisi, wasitumie uongozi wa kiongozi wa mashtaka kufanya siasa ama kunyamazisha wapinzani wao katika siasa. Asante, asante wakili. Nikipokuwa tumetii mmoja wapo wa mawakili wa mbunge wa Kapseret Oscar Sudi ambaye leo hii amewasili mahakamani kwa kusikizwa kwa kesi yake shahidi watatu. Inspector Mkuu Steven Mumba aliweza kutokea tu na kutoa ushahidi wake kuhusu kesi hii na kuelezea jinsi walivyomkamata Sudi. Kumbuka kwamba mashahidi wengine wawili tayari washafika mbele ya mahakama, wakiwemo afisa kutoka ile tume ya uwiano na utengamano NCIC, na pia afisa mwingine wa polisi, na sasa wanaosalia ni afisa kutoka ile tume ya mawasiliano nchini CAK ambaye pia atakuwa akiwasili hapa, na afisa mwingine ambaye alikuwa akichunguza kesi hii. Kumbuka ni mashtaka dhidi ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi ambayo alikuwa akitafutwa na hiyo tume ya uwiano na utengamano kwa madai ya kuzungumza maneno ya uchochezi haswa dhidi ya mamake Rais Uhuru Kenyatta, mama Ngina Kenyatta. Kwa hiyo ni kesi ambayo itakuwa ikirejelewa tarehe 24 mwezi ujao mbele ya Jaji Orenge hapa, na pindi tu itakapokuwa ikirejea chochote ambacho kita kuwa kikijiri kutokana na kesi hii mtazamo